Kwa neno la Mungu. Kitabu cha Mhubiri. Naona kwaya imeimba sehemu ya maneno ya kitabu hicho cha Mhubiri, lakini sijui kama wamewahi kukisoma kitabu cha Mhubiri. Anamcha Mungu alisharudi nyuma, tumuhurumie. Alisharudi nyuma, na kwa sababu inaaminika kwamba alikuwa ni Sulemani aliyajua maandiko ya Agano la Kale, na Agano la Kale lilikwisha kuonya kwa habari ya mtu kama Sulemani. Nataka tuangalie katika Kumbukumbu la Torati sura ya 17 Kumbukumbu la Torati sura ya 17 halafu mstari wa 17. Maandiko ya Agano la Kale yanasema hivi, inazungumzia habari za mfalme, ili kufupisha tu wakati. Inazungumzia habari za mfalme yeyote wa Israeli, yeyote. Anasema wala huyo mfalme asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Hilo ni onyo la Mungu. Na Sulemani, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyelelewa kwa kujua maandiko ya Agano la Kale, alilijua hili. Lakini haitoshi kwamba alionywa na Mungu, lakini pia alionywa na baba yake mzazi. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari mmoja tu wa 9. Haya ni maneno ya baba yake na Sulemani. Anamwambia hivi mwanawe, wakati Sulemani ameshakuwa mtu mzima mzee. Anamwambia, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Huyu mtu kapewa maonyo na watu wa aina mbili, Mungu mwenyewe, lakini na baba yake mzazi. Amempa maonyo kabla halijatokea la kutokea, lakini huyu mwandishi hakusikia. Kama alisikia, hakuyatendea kazi na aliyaona labda ni upuuzi. Akaishia kujifunza kwa namna ngumu. Jamani, amina. Usisubiri ujifunze kwa namna ngumu. Sijui kama wewe mnaitikia amina. Wengine najua bado wananifanyia tathmini, kwa sababu mimi sijafunga tai kama mchungaji wao na kama wa assemblies wanavyofunga tai. Mimi tai sasa hivi sifungi kwa sababu nimekuwa na tumbo. Kwa hiyo suti zangu, zile suti hizi za wanaita western suit, zipo tu kabatini. Nafikiri itabidi nianze kuwagawia watu, sababu nikivaa shati alafu nani hivi na shindo yani. Kwa usifikiri nimeipenda hii fashion, nimelazimika ili nionekane afadhali. Kwa hiyo usinifanyie tathmini, ninaomba usikilize yale ambayo nimepewa na Bwana kusema na moyo wako. Jamani, amina. Jamani, amina. Sulemani hakusikia. Ameonywa mapema lakini hakusikia.
akaishia kujifunza kwa njia ngumu sana sana. Ukisoma katika sura ile ya kwanza, na mstari wa kwanza, ukisoma sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza, anasema hivi. Hapana, si sura ya kwanza, sura ya pili na mstari wa kwanza. Anasema hivi tena hii sura ya pili kwenye Biblia yangu ya Kiswahili. Unajua tunaposoma Biblia huwa tunaandika Unapoandika Biblia maandiko yako sio kwamba unakosa adabu kwa Mungu. Jifunze kuandika. Mimi wakati mwingine hata naposoma nikikuta Mungu kasema nani nasema haleluya, naandika kwenye Biblia. Haleluya. Sasa nilipokuwa nikisoma sura ya pili ya hichi kitabu, mimi nikatoa kichwa cha hiyo sura, nikaandika ruksa. Kwa sababu mstari ule wa kwanza akasema hivi, nikauambia moyo wangu, anajisemesha mwenyewe. Akasema nitakujaribu kwa njia ya furaha. Basi ujifurahishe, sio ujifurahishe kwa chochote, kwa anasa. Acha kabisa. Huyu mtu aliamua akasema sitaweka mipaka juu ya kile nitakachokula, nitakachokunywa, nitakachoona, chochote. Ruksa. Hatari. Maisha ya ruksa ni hatari. Maisha yana mipaka. Maisha yana miongozo. Maisha yana kanuni. Maisha yana maadili. Ukishasema ruksa, maana umefungua moyo wako kwa chochote kile kitakachokuja. Ndivyo alivyofanya huyu mtu. Sasa Sulemani, unajua yeye kwanza alipomwomba Mungu hekima, Mungu akamwambia umeomba kitu kizuri, hekima tu, ili kwamba ujue jinsi ya kuongoza watu wangu. Mimi sitaishia hapo kukupa hekima, nitakupa na mali. Akampa mali. Hajawahi kuwa mtu tajiri tangu enzi ya Sulemani, na hata tokea mtu tajiri kama Sulemani mpaka ulimwengu uishi. Lakini akasema moyo wangu unataka nini? Ruksa. Kwanza yeye ni mfalme, halafu ana utajiri. Unajua kuna watu wengine wanapenda maisha mazuri lakini hawana uwezo. Angependa kwenda kula kuku, cheka nao, lakini hawezi. Anaishia kwa mamalisha. Samani wa mamalisha kama mpo hapa, si wadharau. Lakini yeye uwezo wake ulikuwa unamruhusu kufanya kitu chochote. Halafu isitoshe yeye ndiyo mfalme katika Israeli nzima. Yaani ni bwana wa mabwana, hayuko answerable kwa mtu yeyote. Hakuna mtu atakayemuuliza mfalme, wewe unafanya nini? Kwa hiyo akasema nakupa ruksa moyo wangu. Nakupa ruksa, chochote utakachokitaka ukipata. Akaamua kufanya utafiti. Utafiti sio wa karatasi. Yeye aliamua kufanya utafiti kwa kutenda. Na sababu yake ya kufanya utafiti inasema katika maandiko kwamba alikuwa anatafuta kitu ambacho akiisha kukipata atatoa tangazo kwa wanadamu kwamba hiki ndicho kinachoweza kuwatosheleza. Sijui kama unanielewa.
akajifanyia utafiti, uchunguzi, kwa kugusa, kwa kuonja, kwa kutenda, ili kwamba atakapopata kile kinachoweza kumtosheleza mwanadamu atoe tangazo akasema, jamani, hiki ndicho. Kwa hiyo akaanza mstari wa 3, pombe twende. Ukifuata una haja kufungua na kusoma, lakini mimi nakueleza. Mstari wa 3 anasema akaingia kwenye pombe, akaingia kwenye miradi ya kujenga majumba, akaingia kwenye kilimo, akaingia kwenye bustani, akaingia kwenye mabwawa ya kumwagizia mwitu. Halafu akaona kama hiyo, akawa na watumwa na wengine wakazaliwa nyumbani kwake. Akawa na fedha, akawa na dhahabu. Sasa kama vile haitoshi, hakuwa na mke mmoja. Biblia inaniambia kwamba alikuwa na wake wa halali, sijui wa halali labda kwa sheria zao, 700. Mia ngapi? Na michepuko 300. Mke mmoja tu anatutoa jasho. Samahani wakina mama. Kuishi na mmoja tu tunaambiwa tukae kwa akili. Mwenzetu 700 na 300, 1000, hata majina utawajua. Na hata Malkia wa Sheba alipopita akajipitisha, anaenda kwa kuuliza juu ya hekima, na yeye. Ndio maana wa Ethiopia wanadai wao wa Israeli. Kuna wakati ndege zilikuwa zinawahamisha kuwapeleka Israeli, si ndio? Ilikuwa haipiti sketi mbele ya macho ya Sulemani. Akatisha. Sasa Biblia inasema akawa mkubwa, lakini alikuwa mkubwa machoni pake mwenyewe. Unajua, sijui Biblia haisemi moja kwa moja kwamba alienda mbinguni, lakini nafikiri aliingia. Sasa kama kweli yuko mbinguni, mimi nina hamu nimuone tu. Yaani katika watu ambao ningependa kuwatafuta kule mbinguni, ukiacha Yesu ni wa lazima. Lakini katika wanadamu ambao wewe labda unataka kumuona Musa, mimi mtu ambao ningependa niende nikamwangalia machoni, Sulemani. Kwa hiyo akaonja kila kitu kinachoitwa kitamu na mwili, akaonja. Biblia inasema kwamba alioa mpaka kina binti Farao, akaoa binti wa Kimoabu. Na hayo ilikuwa ni masuala ya kisiasa, yaani awe na ukoo wa kifalme. Alioa wa kina Moabu, alioa wa Hiti, na kila mwanamke anayekuja anakuja na Mungu wake. Kila mwanamke anayekuja anakuja na Mungu wake. Baada ya muda Sulemani anaabudu huyu, hawamalizi, maana ni wengi. Mungu moyo wake ukageuka. Moyo wa Sulemani ukatekwa na wanawake. Jamani, samani wakina mama, na waheshimu, lakini ninyi ni watu hatari. Sio watu wabaya, ila watu hatari. Tangu Adam aliangushwa na mwanamke anaitwa Dali, kapewa tunda. Ndio maana Biblia inasema tuishi kwa akili.
Wakina baba mpo, ishini kwa akili, sio kiroho peke yake, na akili. Sasa baada ya kumaliza kuonja kila kitu, ndipo anaandika kitabu hiki. Yaani ungelimkuta barabarani ni kama mwenda wazimu. Anasema vanity, yani ubatili. Ubatili. Ambaye mwenzetu ana ubatili. Ndio maana nataka uelewe kitabu cha Mhubiri. Huwezi kujenga doctrine kwa kutumia kitabu cha Mhubiri. Huwezi kujenga doctrine. Lazima ujue fundisho kuu ni lipi. Na hiyo ndio faida ya kwenda Bible school aliyoenda mchungaji wenu. Jamani, amina. Amina. Nafikiri singeenda Bible school kanisa lingekuwa hivi. Kwa nini alikuja na Kiingereza conclusion Kiswahili? Asante sana. Mungu akubariki. Kwa nini mfalme alikuja na hitimisho hili la kusema jamani, ubatili? Ndio tangazo alilolitoa baada ya research. Akasema ni ubatili mtupu, na sawa na kujilisha upepo. Kwa nini alisema, alitoa tangazo hili? Yeye alikuwa anatafuta kitu ambacho akisha kukipata atawatangazia wanadamu kwamba hiki ndicho kinachotakiwa kukifuata. Kwa nini anakuja na hitimisho hilo? Alikuwa anakimbizana na vitu visivyo sahihi. Alitumia muda wake mwingi sana kukimbizana na vitu ambavyo sio sahihi wala sio kipaumbele. Alikuwa anafukuzana na vitu vya dunia hii. Alichanganya vipaumbele vyake. Vipaumbele Biblia inavifafanua katika Mathayo 6 mstari wa 33. Anasema basi utafuteni, anasema lakini utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mchungaji Vangasi, mimi sijui huku nani, huku Dodoma, Dar es Salaam, injili ambayo inasomba watu wengi sasa hivi ni injili ya pokea. Pokea nyumba yako, pokea mke, pokea pesa, pokea scholarship, pokea kiwanja. I receive. Wanapokea vitu wasivyoviona. Wengine wanaambiwa hasa angalia juu, gari nyeupe. Pokea gari nyeupe. Anza kuendesha wako jim. Wanaendesha gari wasioiona. Halafu anayekuambia pokea, baada ya ibada wewe unatafuta bodaboda, yeye anaingia kwenye Range Rover au kwenye V8, anafunga madirisha. Ni changamoto ya afya ya akili. Hauhitaji kwenda shule kujua kwamba that is rubbish. Hata msipoitikia amina, mimi inawezekana nisije nikarudi tena hapa na nahubiri ndio. Hata msiponipenda. Ni rubbish. Na ndio injili inayovuta watu sasa hivi. Ukitaka kufanikiwa mchungaji, kanisa hili liwe mara 3. Usihubiri toba. Hubiri pokea. Pokea muujiza wako. Pokea uponyaji. Vitu hivi vyote sio vibaya. Nyumba, uponyaji, mke, watoto.
sio vibaya, lakini sio kipaumbele. Wangapi wamekwenda kuhudhuria mazishi? Mnaogopa? Mimi nimekwenda kwenye mazishi na waangalia watu wanavyoaga mwili mara ya mwisho. Wengine jeneza liko hapo, anakwenda anaogopa. Na maisha ya mtu hata angelikuwa tajiri namna gani, anaishia kuzikwa na suti moja kama ni Mkristo. Wenzetu afadhali wamepunguza matatizo. Watakufunga tai moja tena na koti na tena limekubana kwa sababu mwili umeshavimba. Kwa hiyo huko hamna kitu unachokwenda nacho. Natamani Mungu angesema na mtu mmoja asubuhi ya leo, kwa sababu hakuna injili ya toba sasa hivi kwa sehemu kubwa. Ukihubiri habari ya toba unakosa washirika na unakosa sadaka. Lakini nataka mchungaji Vangaste, afadhali ukose washirika, afadhali ukose sadaka, lakini wale wachache ambao Mungu atakupa. Nilikuwa nachunga kanisa la Kunduchi. Kana nachunga Kunduchi, na siku moja Roho Mtakatifu alikuwa anaugua sana kwangu. Nikawatangazia nikamwambia hivi, sihitaji watu wengi. Sio kwamba sitaki watu wengi, lakini sihitaji watu wengi ili mradi wawe wengi. Kama Mungu atanipa wawili tu ambao hao nitawachunga kwa uaminifu wakaingia mbinguni, yatosha. Kama hakuna injili ya toba, ondoka katika injili hii. Kwa sababu kabla ya Yesu, Yohana Mbatizaji alipokuja duniani, injili yake ilikuwa ni tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuja baada yake, na yeye akarudia yale yale, akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kipaumbele sio kuponya ugonjwa. Kipaumbele sio kupewa mke, pamoja na kwamba tunahitaji kupewa wake. Yesu alisema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote halafu akapoteza nafsi yake? Kwenye msiba kuna vituko. Nilikuwa namsikiliza paroko mmoja, sijui nilimwona kwenye mtandao au sijui nilimsikia, lakini alisema hivi, yeye wakati alikuwa anaenda kuzika mtu, lile kabila likawa linalia. Na kuna makabila anajua kulia kwenye msiba. Mimi niliwahi kwenda kwenye msiba wa samani wa Nyakyusa, kama mpo. Samani sana, na waheshimu. Alifariki rafiki yangu mmoja anaitwa Mwamakula. Nikaenda kwenye msiba, nilikuwa sina mpango wa kulia wala, nilikuwa najua ameondoka, ni rafiki yangu na ameenda mbinguni, kwa kuwa alikuwa ameokoka. Nimefika pale Wanyakyusa wakaangua kilio. Walilia mpaka roho ya kulia ikashuka. Na mimi nikajikuta nalia, sikuwa na mpango, lakini upako wa kulia ukashuka. Sasa yule paroko akasema alipokuwa akizika watu wanalia, kwa nini umemchukua ya Mungu? Ni afadhali ungenichukua mimi ya Mungu. Kwa nini umemwondoa huyu mapema namna hiyo? Akasema hebu naomba tuombe ili Mungu
atupe mtu mwingine ambaye ataondoka badala ya huyu. Paroko akaomba. Sasa inawezekana ni fiction, lakini ina kweli, inafundisha. Alipoomba paroko, mbingu zikajibu, ukaja unyoya kutoka juu. Unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, ukitaka kutua kwenye kichwa cha mtu unafanya. Akiupuliza unaenda kwa mtu mwingine, unaenda ukitaka kutua. Hawa watu si walikuwa wanasema afadhali yeye angekufa? Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kazi iliyomleta Yesu msalabani akafa haikuwa nyingine, ni dhambi. Ni dhambi. Ukiacha kuwahubiri watu kuhusu kutubu dhambi, acha kabisa na hiyo injili. Acha, unajitafutia hukumu. Kwa huyu mhubiri alifikia hitimisho hilo kwamba ni ubatili kwa sababu tatu. Moja, vitu vya dunia havina utoshelevu kwa mtu wa ndani. Nataka nikwambie hivi, ndani ya moyo wa mtu yeyote yule, awe mfalme, awe maskini, awe mbunge, awe tajiri, awe amesoma, hajasoma, ndani ya moyo wa mtu kama ungeliufungua mtu yeyote, utakuta kuna emptiness, utupu. Kuna vacuum. Kuna pengo. Kuna mahali ambapo panahitaji kuzibwa. Na lile pengo halizibwi kwa vitu alivyovifuata Sulemani. Havizibwi na wanawake, havizibwi na pombe, hilo pengo halizibwi na magari, halizibwi na chochote kile. Kuna utupu, kuna vacuum katika moyo wa mtu, na hiyo haiwezi kuzibwa na kitu chochote. Kuna rafiki yangu, ni jirani yangu, mchungaji, nafikiri bado ninao muda kidogo. Kuna jirani yangu ni tajiri, kijana, ana mke, ana familia nzuri. Nilipoenda kwenye nyumba yake, kuna nyumba na nyumba. Kuna nyumba, yaani kuna nyumba ukiziona utaona cha kwako ni kibanda. Na swimming pool, ni tajiri, ni kijana, alafu yeye mwenyewe pia ni handsome, muhaya, tamani muhaya. Katika ana biashara nyingi, ni tajiri, ametajirika mapema. Mimi frame zangu zimetizamana na za kwake pale. Kwa siku moja katika mazungumzo nikamshuhudia. Kumbe mimi sikujua kwamba nilikuwa nashuhudia mtu ambaye tayari alikuwa ameshaamua kujiua. Kwa sababu kwanza alikwisha kuomba visa ya Marekani ili aondoke nchini, aiache na familia yake. Baadaye hakufanya hivyo. Baadaye akaamua kuutoa uhai wake, afe. Hana kitu alichokosa. Duniani alikuwa na vyote, mpaka sura nzuri anayo. Au kimwona ni handsome. Na watu handsome. Kuna watu, unajua mimi najua watu handsome. Nikamshuhudia, akaniambia naomba uje nyumbani. Nikaenda nyumbani, akaikusanya familia yake yote. Nikawahubiria, nikawatambulisha kwa Mwokozi.
wakapiga magoti, wakampa Yesu maisha yao. Yule handsome akaanza kuimba pambio za Yesu. Sasa hivi kastawi. Yaani sio tu kastawi kibiashara. Hata ukimwona, unajua dhambi inachakaza. Yaani dhambi, mtu anakongoroka mpaka uso. Tuhubiri watu watubu. Tuhubiri watu wampokee Yesu. Biblia inasema katika Mathayo 5:6, heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana watashibishwa. Jamani, amina. Sio njaa ya chips na kuku. Sio njaa ya kwenda kula nyama za kuchoma mnadani kule Msalati, sijui kama bado mnada kwa Msalati. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Vacuum ile iliyomo ndani yao, kwa sababu wana njaa na Mungu. Mungu anapoingia anaziba pengo, mtu anajisikia salama. Kwa mara ya kwanza mwaka 74, mimi nilipokuwa chuo, ndio namaliza chuo, niliugua vibaya. Niliugua, ilikuwa ni kifo, kwa sababu miezi 8 hulali. Unaangalia dirisha, unaangalia mlango, unasikia hofu, unaona kuna kitu kitaingia. Silali. Mwili wangu unakauka kama vile unavyoweza kuweka kuku kwenye freezer. Nimeumwa, nikaenda hospitali zote Dar es Salaam, mpaka mganga mkuu wa Muhimbili nikapelekwa na mkuu wangu wa chuo, ikashindikana. Nikapata ushauri kwa waheshimiwa wengine, ananiambia, mzee, ndugu, hii sio ya kawaida, hii inahitaji wataalamu. Wakanipeleka nikachanjwa machale kuanzia hapa mpaka huko. Ikashindikana Dar es Salaam, nikakata rufaa Tanga, Pangani. Kula nilipofika Pangani, wanalaza watu kama wodini. Yaani mganga wa kienyeji analaza watu mpaka wote. Wakanichemsha kwenye viungu wapi. Ikabidi nirudi nikafie kwetu Singida. Ndipo nilipokutana na mtu wa Mungu, asiyesoma wala hana elimu. Ana Mungu. Ana Mungu. Sitasahau siku ile. Sitaisahau. I will never forget it. Kachukua kitabu cha nyimbo, anaimba, niko nyumbani kwake, nyumba ya manyasi, na yeye ameniambia nikae chini. Sasa nikaa nashangaa, kwa nini asiniambie nikae kwenye kiti, hata ananiambia nikae chini. Sasa kitu kingine kananiambia, mbona umeshafanywa vituko vingi, kituko kimoja zaidi, vumilia. Akaimba, akachukua time yake. Alipoanza kuimba, nguvu iliyoshuka, nilipigwa mwereka, nikapigwa mwereka, nikapigwa mwereka, nikapigwa mwereka. Alafu akili yangu iko sawa sawa. Nikasema, nayaona haya lakini siwezi kuelezea ni nini. Nilichosema, nasema namtaka Mungu wa mtu huyu. Ilikuwa nife mwaka 74, lakini leo mwaka 2025 na dunda. Huyo ndio Yesu naye mhubiri. Uponyaji ni marupurupu tu. Ni marupurupu tu. Wala sio kitu cha, wala sio kipaumbele. Kwa sababu hata ukiponywa utakufa. Sababu ya pili, kwa nini huyu mwandishi wa kitabu alisema ni ubatili, ni kwa sababu vitu vya dunia ni vya muda tu.
vitu vya dunia ni vya muda tu. Naomba nikusomee mistari miwili katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mistari miwili, mstari wa 16 na 17. Anasema hivi: maana kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Jamani, amina. Amina. Vitu vyote tunavyoviona duniani ni temporary. Ni temporary. Maisha haya ni mafupi. Nataka ujue hicho. Hata kama unapita katika majaribu, nataka jua kitu kimoja, kwamba maisha ni mafupi. Jaribu sio la milele. Wala usichukue njia za mkato kwenda kujaribu kutatua tatizo. Kama ukiombewa na mchungaji Vangasi bado hujapona, wewe endelea tu. Endelea tu. Usiende kwa watu wa imani potofu. Wengine wanajiiba, wanaenda kwenye imani potofu, wanajua mchungaji Vangasi na wazee hawanioni. Anaenda, wamewekewa mikono mpaka nywele zimenyonyoka, na wengine wamewekewa na miguu kabisa. Hatukumpokea Yesu ili tuwe na afya njema. Hiyo afya njema ni marupurupu. Tumempokea Yesu twende mbinguni. Hata kama ikitokea unakufa na kansa, mimi sisemi Yesu haponyi kansa hata kidogo. Na sisi imani yetu yeji tunaombea wagonjwa na wanapona. Lakini hata kama ikitokea umeombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa, kufa na Yesu, uwe mwaminifu hata kufa. Biblia inasema. Kwa sababu ya pili ni kwamba vitu hivi ni vya muda. Vitu vya dunia ni vya muda. Lakini pia sababu ya tatu, vitu hivi vinadanganya. Vitu hivi vya dunia ni vya udanganyifu. Katika Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ya 13, nasoma mstari wa 22. Mathayo sura ya 13 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. Vitu vya dunia vinadanganya. Kuna mtu mmoja ambaye pia tunasoma katika Luka, nafikiri tuyaangalie na maandiko hayo katika Luka sura ile ya 12. Katika Luka sura ile ya 12 mstari kuanzia wa 16, ni maandiko marefu kidogo. Mstari kuanzia wa 16. Luka 12 kuanzia mstari wa 16. Nasoma. Anasema hivi, huyu ni Yesu anaongea. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi
ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Maneno ya mpumbavu. Mstari wa 20, lakini Mungu akamwambia mpumbavu we. Mungu ana maneno magumu. Mungu anaita black, haiti gray. Akamwambia, yani Mungu wakati jamaa anajipongeza wakati anajipongeza, Mungu anamwangalia. Akamwambia mpumbavu we, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Jamani, hatuwezi hata tukajifunza kwa huyu tajiri hatuwezi tukajifunza hata kwa huyu tajiri. Anasema nafsi yangu una vitu vingi, anajipongeza mwenyewe. Ule, unywe, furahi. Kama Sulemani. Vitu vya dunia vinadanganya. Unajua Sulemani wanasema alikufa ana umri mdogo sana, kati ya miaka 55 na 60. Kwa wakati huo ni toto, kwa sababu dhambi inakata maisha kabisa. Dhambi inapunguza maisha. Kuna watu ambao walitakiwa waishi zaidi, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuendea dhambi na kuipenda, maisha yao yanakatishwa ghafla. Biblia haisemi mheshimu baba yako na mama yako alafu upate miaka mingi duniani, si ndio? Miaka ya mwenye haki naongezwa. Mimi ni shahidi. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. 74 ilikuwa mwisho kabisa. Hii nayoishi ni bonus. Tena nimeshapita na 70 jamani, amina. Na bado ninadunda. Na bado ninaweza nikahubiri tena Injili. Jamani, amina. Ubatili na kula ubatili. Sasa sikiliza maneno ya Sulemani kabla ya kufa. Katika huyo Mhubiri, katika Mhubiri sura ile ya 12 ya mwisho kabisa, ndipo anapofunga kitabu chake, na mstari wa pili kutoka mwisho anatoa tangazo. Sasa anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno, the conclusion of the matter. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Anafanya summary, ana conclude, anamalizia. Nimefanya research, nimeonja, nimekula, nimekunywa, nimefanya anasa, nimefanya kila kitu ambacho mwanadamu angependa kukifanya, lakini hitimisho langu nawaambia. Jamani, amina. The conclusion of the matter. Na upenda mstari ule. Na huu ndio unafanya niwe natumaini kwamba na Sulemani aliingia mbinguni. lakini kwa taabu. Nafikiri aliingia mchovu. Anasema na nafikiri wakati anaingia mbinguni sasa, Mungu ni ulikuwa ni ubatili. Mpaka mbinguni anasema ubatili. Akilini mwake alikuwa ni ubatili. Nisikilizeni, ni ubatili. Jumla ya mambo yote mche Mungu jamani. Amina.
Mimi watoto wetu wawili huwa nawaambia hivi. Nilikuwa nawaambia hivi wakati wako wadogo. Sasa hivi wana maamuzi, wao walijazwa na Roho Mtakatifu sio na miaka 6. Nilikuwa nawaambiaga hivi. Mnisikie mimi, nimeishi maisha ya aina hizi mbili. Nimeishi dhambini kwa miaka 22. Na nimekuja kumjua Yesu nikiwa na miaka 22, nikaishi maisha ya tofauti. Kwa hiyo ninajua kule duniani na kule dhambini kukoje. Msije mkafikiri ninapowafundisha na kuwazuia kufanya maovu ninawanyima starehe. Hakuna starehe. Nimejaribu mimi. Namshukuru Mungu alinisikia. Namshukuru Mungu ni watumishi. Na tunawaamini. We are proud of them. Mimi ninajivunia watoto wangu. Mwanangu kaninunulia gari. Isaac. Kaninunulia gari. Nilikuwa na Kasubaru kangu kazeezee, mara kamekongoroka hivi, mara garage. Kasema baba, itatusumbua hivi. Kauza shilingi milioni 2, akaniambia ngoja nikununulie gari. Napoendesha najua mwanangu kaninunulia gari. Usinionee hivyo. Usinionee. Na ninyi muombeeni Mungu awape neema, lakini leeni. Uwe na muda na watoto. Sio kila wakati wewe ni absent father. Yaani mtoto akija kuona Jumamosi anashtuka, anasema labda ni mgeni. Mgeni kaingia nyumbani, kumbe ni baba. Hapana. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Nikupe changamoto ya kwenda kukisoma kitabu chote cha Mhubiri. Lakini utakapokuwa unakisoma, ujue kitu kimoja. Kinazungumza juu ya utafiti wa vitu vilivyofanywa na Sulemani, na mwisho akahitimisha akasema ubatili. Natangaza ni ubatili. Ni ubatili. Uwe na kipaumbele sawa sawa. Have your priorities right. Tengeneza vipaumbele vyako sawa sawa. Kuna vitu vya muhimu zaidi kuliko vitu vya hapa duniani. Jamani amina. Amina. Ubatili. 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 Naomba simama pale. Naomba kutoa wito wa aina mbili. Nisamehe mchungaji kama nitakuwa nimechukua muda kidogo. Natoa wito wa aina mbili. Wito wa aina mbili. Wito wa kwanza, naomba tutulie pale tulipo. Naomba tutulie na watoto wasaidieni. Natoa wito wa aina mbili. Moja, kama yuko katikati yetu mtu, aidha awe anaabudu katika kanisa hili au amekuja tu ni mgeni kapitia, lakini hamjui Yesu kibinafsi, hajaokoka, hajabadilishwa maisha yake na anajijua ni mwenye dhambi, nina habari njema kwa ajili yako leo. Nataka nikutambulisha kwa Yesu. Nataka nikutambulisha kwa Yesu. Kama uko mahali popote, mimi si kwamba nataka nikuaibisha, hapana. Kama upo mahali popote, inua mkono wako. Kama upo ambao hujamjua Yesu, naomba mashemasi muangalie. Mimi siwezi kuona mbali. Kama kuna watu wamenyosha mikono, wale ambao wanataka kumpa Yesu maisha yao kwa mara ya kwanza. Hatumpi Yesu maisha mara mbili, lakini ndio wanataka kufanya maamuzi. Kama upo, nyosha mkono juu. Ni kwa faida yako kabisa. Na kukataa wito huu ni kwa hasara yako mwenyewe. Kama yuko mtu namna, kuna mtu namna hiyo? Muda wetu umekwenda. Kama hakuna, natoa wito wa pili. Kama mtu ambayo amechanganya vipaumbele vyake. Yupo tu. Bwana asifiwe. Amen. Mpendo, amen. Lakini vipaumbele vyake sio kwenda juu. Amejichanganya. Ni kweli anaweza kuwa nasali hapa na wala hatumhukumu,
Inawezekana kama naimba kwaya na praise na tunabarikiwa, lakini vipaumbele vyake na mkazo wa macho yake ni vitu vya humu duniani, material things. Kama uko mtu anamna unataka kutengeneza uwe na mtizamo na kipaumbele cha vitu vya Mungu, naomba nyoosha mkono wako mahali pale ulipo. Kama uko namna hiyo, kama uko mtu namna unataka, unasema nataka kuanzia leo kipaumbele changu cha kwanza iwe ni ufalme kwanza, Yesu kwanza, vingine hata kama ikitokea sikuvipata. Kama uko nyoosha mkono. Sababu mimi sijaambia watu mfumbe macho. Wengine wanaogopa kama macho yamefunguliwa. Wote tumefungua macho. Kama upo nyoosha mkono. Kama upo nyoosha mkono. Wala huna haja ya kusisitizwa, ni kwa faida yako mwenyewe. Kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo? Asante. Asante. Unajua wengine wao wanasubiri mpaka waanze kutoka kwanza wengine. Hata kidogo. Mtu mwenye maamuzi hasubiri mwingine anasema nini au anafanya nini. Utakufa peke yako na utajibu mbele ya Mungu peke yako. Hakuna atakaye kusaidia. Kuna mwingine nilimshuhudia akasema naenda ngoja nikamuuliza kwanza mume wangu ili nione kama atakubali niokoke. Nikamwambia wewe, kamuuliza mmeo. Mungu akitaka kuchukua roho yako utaenda kumuuliza mmeo? Ni kwa faida yako. Mchungaji panga tafadhali. Mama mchungaji tafadhali. Naomba omba na watu hawa na pige magoti. Na wewe pia unayetaka kutengeneza maisha yako na Yesu, nataka Yesu awe kipaumbele. Unajua wakati mwingine tumejikuta kazi na mambo ya dunia yamekuwa kama kipaumbele, yanatunyima muda na Mungu. Na unatamani uanze upya, umfanye Yesu kwa namba moja, nafasi ya kwanza. Kuna vitu vinatunyima muda na Mungu. Unatamani uwe na nafasi na Mungu lakini hujaipata. Hebu shiriki maombi haya wakati tunapokwenda kuomba kwa ajili ya watu wao. Ninyi baadaye nitakuja kukuombea na mtu mwingine. Yote tunataka kwamba upate muda na Mungu. Vitu vya dunia visikutoe kwa Mungu kama vilivyomtoa Sulemani. Maisha ya dunia na kupenda dunia kusikutoe kwa Mungu kama Sulemani alivyojikuta wale wanawake 1000 wamemchanganya, na mafanikio ya dunia yakachukua nafasi ya Mungu kuliko Mungu. Nataka niombe na wewe pia. Ngoja niombe na hawa kwanza. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kutengeneza maisha yangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi. Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Yesu, ingia ndani yangu, utawale maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka. Baba, asante kwa maana neno lako nasema ni furaha kubwa sana mbinguni kwake mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi mbingu imefurahi kwa ajili ya vijana wetu hao wawili waliokubali kuyaleta maisha yao kwako. Mbingu imewapokea na sisi kanisa tumewapokea. Bwana Yesu, wasaidie sasa wanapoanza maisha yao mapya, maisha ya kutembea na wewe Mungu, ukaweze kuwasaidia. Roho Mtakatifu ukapate kuwatia nguvu za kushinda vishawishi vya dunia hii. Ukapate kuwatia nguvu za kukuchagua wewe kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yao. Yesu, wasaidie kusonga mbele wala sio kurudi nyuma tena. Wakauchuchumilie wokovu. Baba, asante kama utawasaidia na kuwawezesha katika jina la Yesu. Wewe pia unayetaka kumfanya Yesu awe nafasi ya kwanza kama kipaumbele katika maisha yako, inua mkono wako mahali ulipo. Nasema kwamba inawezekana. Muda wangu mwingi nimeutoa kwa ajili ya mambo ya dunia.
Inawezekana mambo ya dunia yamekudanganya kiasi kwamba umekosa muda na Mungu, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa ibada na Mungu, hauna muda kabisa, wakati wote ni wa kukimbia kwa ajili ya mambo ya dunia. Hebu inua mkono wako useme sala. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Natamani nianze upya na wewe. Ni wewe uliyesema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utatuzidishia. Leo nimeamua uwe na nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Leo nimeamua uwe na nafasi ya kwanza katika maisha yangu, na mambo mengine yote yatazidishiwa kwangu. Bwana Yesu, nisaidie kukupatia wewe nafasi ya kwanza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Bwana anatamani wewe na nafasi ya kwanza. Ni kweli tupo duniani, na wakati mwingine tumejikuta mambo ya dunia yamekuwa na nafasi ya kwanza. Baba, tufike mahali tuseme kama Sulemani, mambo haya yote tunayoyaona ni ubatili mtupu. Bila Yesu kila kitu ni ubatili. Mali ni ubatili, vyeo ni ubatili, majumba ni ubatili. Lakini tukiwa na Yesu, Baba, vitu vyote vinakuja baadaye. Yesu, asante kwa maana wewe ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwa mshirika huyu, ni kila kitu kwa kila mmoja wetu. Yesu, chukua nafasi yako ya kwanza katika maisha yetu. Baba, tumechagua fungu jema kukaa miguuni pako, na mchana wa leo tumefundishwa mambo yote ya dunia hii ni ubatili na ni ya muda tu, lakini Yesu, wewe unadumu milele katika maisha yetu. Tumekuchagua wewe, tunakutaka wewe na nguvu zako, na katikati yako Bwana tunataka tutembee na wewe katika maisha yetu yote, tukiwa juu ya uso wa nchi. Utusaidie Bwana na utuwezeshe kwa Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza